Hey dears, it's a girl Malkia. Leo tunajifunza jinsi ya kupika scones za butternut ama scones za boga lishe, raisi, very health na tam. Hapa nina boga lishe nusu, nitalichemsha mpaka liwe laini. Wakati linachemka, kwenye unga wangu nitaweka chumvi, nitaweka na sukari, iliki, pamoja na Hamira. Vipimo vyote hivi nitaviweka kwenye description box. Please gusa hapo utaona vipimo ili vikusaidie kuendelea kwa urahisi. Baada ya kuweka ingredients zangu zote hizo nitachanganya vizuri na kisha nitaweka pembeni tuendelee kwa kuangalia boga letu na kuliandaa. Hili hapa ni boga langu tayari limeshaiva na utaona tukipitisha tu uma hivi inavunjika. Unajua ni tayari. Kwa tutaendelea kwa kuweka kwenye blender. Mimi nimetumia blender ndogo, tumia tu yote ulionayo. Alafu tuta blend mpaka iwe smooth kabisa. Kisha tutamimina ule mchanganyiko wetu kwenye mchanganyiko wa unga na hapa nitatumia spatula kukoroga mpaka ishikane vizuri kabla ya kuhamishia chini ili tukande kwa urahisi. Kisha tutaendelea kwa kuweka maji kidogo kidogo. Tunatumia tu maji ya kawaida, sio ya moto, sio ya vuguvugu na sio ya baridi sana. Yaani maji tu ya kawaida ya room temperature. Tutachanganya vizuri kama hivyo na sasa donge limeshikana, tutahamishia chini kwa ajili ya urahisi wa kukanda. Na hapa nitaanza kukanda na mkono na kwenye donge la scones linatakikana liwe lilaini. Kwa hiyo hapa ukisha kanda kama dakika tatu hivi utaweka butter. Nimetumia tu prestige, unaweza ukatumia butter yote ulionayo na tutaendelea sasa kukanda. Unaona donge langu ni laini kama nilivyosema, donge lako linatakiwa tu liwe lilaini kadri unavyoweza, lisiwe gumu kama la chapati kidogo au la mandazi linavyokuwa, pana liwe kama hivi unavyoona hapa. Nitakanda mpaka nipate hii shape limelainika vizuri, kisha nitachukua na kupaka bakuli yangu ile mafuta kidogo na nitaweka donge langu niliache kiasi lisali moja liumuke vizuri. Tafadhali ni kuombe unapoendelea kuangalia video hii, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, uendelee kuona recipes nzuri na uwe wa kwanza kuziona. Baada ya lisali moja, tutagusa kama hivi kuondoa hewa, yani tuna pressure, alafu tutaanza kukata vidonge vidogo vidogo na kutengeneza viumbo vya duara. Uza ukatumia kisu kukata, mimi nimetumia tu mkono, nitafanya kama hivi. Ukitengeneza duara kwa kutumia hivi inakuwa rahisi, lakini pia unatengeneza maduara yenye shape moja na kwa njia rahisi. Kwa utafanya hivyo kwa madonge yako yote, na kwa hivi vipimo nilivyoandika hapa nilitoa scones jumla 16. Baada ya kupata hizi donge zangu kama hivi, hii ni tray ya kwanza, tutaweka pembeni na tutacha yaumuke paka yawe kama hivi. Hapa yameumuka vizuri, tutaendelea kwa kubake. Tutaweka kwenye oven kwa moto wa 180 centigrade kwa dakika 15. Baada ya dakika 15 hizi ni scones zetu. Nilipenda rangi hii, unaweza ukaongeza rangi yako kadri utakavyopenda, pia ni sawa. Na tukitoa tu kwenye oven tunapaka butter kidogo, angalia usipake nyingi sana, kidogo tu kama hivi zishine na ziendelee kuwa moist na kuwa laini. Paka hapa scones zetu zipo tayari, unaweza ukaenjoy na chochote kama sehemu ya dinner ama breakfast ama lunch, ukanywa na chai, ukanywa na supu, ukanywa na kitu chochote ambacho utapenda. Ngoja tuone, muone pia scones zetu zilivyo ndani, zimechambuka na ni laini sana. Kama unavyoona hapa zimechambuka na nzuri sana, zina rangi nzuri ya yellow ya butternut. Lakini pia tusisahau ni health, kama unavyojua faida nyingi za butternut ama boga lishe. Ninaamini umefurahia na wewe utatengeneza na kuenjoy nyumbani kwako, lakini pia umeona ni rahisi sana kuandaa. Asante na karibu sana Malkia Foods.